Bana, hali gani mpenzi mfuatiliaji wa Kibwe Online TV? Kwa kupata taarifa zetu mbalimbali, tunakuomba endelea kwa rasi kwa wakati wote kwa kugusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto. Hapa ndo nyumbani kuhusiana na michezo na burudani. Hakika tutakuletea kila aina ya taarifa kuhusiana na michezo na burudani kuhusiana na ulimwenguni kote ambazo zinazozidi sana ku trend. Kikubwa gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto. Asanteni.